Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, Rais mstaafu Daniel Arap Moi amewahimiza vijana kutilia maanani masomo yao, kwani ndio ufunguo wa maisha bora katika siku zijazo. Moi alikuwa akizungumza katika shule ya upili ya Kabarak, ambapo wanafunzi 268 kutoka shule nane za kaunti za Nakuru na Baringo walibatizwa katika kidimbwi cha taasisi hiyo. Baadaye Moi aliwakabidhi Bibilia. Aidha, alihimiza vizazi vya sasa kutojihusisha na maovu ya dunia. Naibu Chansela wa chuo kikuu cha Kabarak Henry Kiplagat alitoa wito kwa waliobatizwa kufuata neno la Mungu na kuwa nguzo muhimu katika jamii. As you have been told, congregation, His Excellency has never missed any baptismal service since it was started 28 years ago. When I present this Bible, I hope you will read it every day. Because it is the best book in the Bible. If you read it every day, you are strengthening your own life.